Lord Clinton. Machine. Suna juwa maliganji inafakubi. Ama tena ni ya muwe tule wakopi. Mara mia inakwaga na wafunza ki. Badu rade vila faga inafakuti. Suna juwa maliganji inafakubi. Ama tena ni ya muwe tule wakopi. Mara mia inakwaga na wafunza ki. Badu rade vila faga inafakuti. Tuende bash tuporane na mavazi. Na mandenga tunyambishe kwa madwanzi. Watambua hii ni kazi ya warazi. Maze usifikirie kama ndazi. Yeah, listen up guys. Yeah. Hii plan ni hivi na sasma lazima tuwachie. Suna jua story mob na hapo ndo setuachie. Hii mission ya kuna kuwana, I make myself clear. Kama nadhani kuna kuwana, we pole my dear. Tarudia mara mbili, mazim kufe tuwa wili. Makena mapiki piki, tukumwage chili chili. Kwa hivyo shila na wewe, itabidi umenge tuna backdoor. Stivo na wewe, utashikilia hiyo front door. Mimi Flora, Awino, Maria, Jonte, kina Wamboni. Sisi mabazu kunyambisha rize kwa danso. Suna jua home bro, pale hamnaga do. Mathe analia moju kwanza we uko bro. Venye sasa ninago sisemi kwanza unabo. We tufanyi hii mishona lafu utacheka mwishoni. Buda ako jela, nyanyangu ako jela, mother ako jela, majirani wote mpaka siziaka ako jela. So bro minajua hii vidole ni ya kompyuta. Na wale watakam kwako ntapiga na chupa. Hacking utafanya kamra zote zizime. Na unajua utazima power zote za malif. Ndio nipate time ya kufika pale base na marungu. Ndio nituange vicheza waseo kiuza njugu. Hii game tukifaulu itabidi tuende base. Lori moja ya mizinga ndio sasa tukunyo wiki mzima. Nyama choma tukwa wingi tukiuma uma. Ndio sasa tufikirie kuenda vacation Dubai. Hii game tukifaulu tuende kwenye base. Lori moja ya mizinga Dubai tukunye wiki mzima. Sunajua maliganji inafakubi. Ama tena ni ya muwe tule wakopi. Mara mia inakoga na wafunza ki. Madura divila faga inafakuti. Sunajua maliganji inafakubi. Ama tena ni ya muwe tule wakopi. Mara mia inakoga na wafunza ki. Madura divila faga inafakuti. Tende bash tuporane na mavazi. Tama ndenga tunyambishe kwa madwanzi. Watambua hii ni kazi ya warazi. Maza josi fikiri ya tukama tumandazi. Why didn't you pay for this beat though?